I say leo ni kizazi kinyama nazidisha zaidi ya fire bana Shwari Konki bila kupoteza muda na kwenda kuachia video flani tam video ambayo inakubali zaidi msanii Masauti ni miongoni mwa wasanii ambao wanavuko nzuri tokea pande hizi za Kenya so 255 wakiwa na kundi zima la Bundok. Tunapotaja Bundok ni baadhi ya makundi ambayo yanafanya fresh nchini Kenya toka about